Ya kusubscribe Mo 7 News TV. Kama unavyoona, hiyo ni hali ya hewa, muonekano wa mawingu yanaonekana kwa aina fulani hivyo, amazing kabisa, the beautiful of Tanzania. This is coastal region kama unavyoona hapo. Wow, mashallah, ukubwa Mwenyezi Mungu. Endelea kusubscribe Mo 7 News TV uweze kupata updates mbalimbali na vitu kama hivyo unavyokuwa unaviona vinapatikana hapa hapa Tanzania.